Raia 64 wa Tanzania waliokuwa wamezamia katika nchi ya Afrika Kusini wamehukumiwa kifungo cha miezi sita ama kulipa faini ya shilingi 40,000 kwa kosa moja la kwenda Afrika Kusini kinyume cha sheria. Akiwasomea maelezo ya kosa, wakili wa serikali Ezekiel Kibona amesema washtakiwa kwa pamoja mnamo tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka huu katika jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Watuhumiwa kwa pamoja walikamatwa wakitokea nchini Afrika Kusini kinyume cha sheria ya nchi, na hivyo akaiomba mahakama itoe adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki amesema kuwa washtakiwa kwa pamoja wamekiri kosa lao na wameomba mahakama iwapunguzie adhabu kali kwa kuwa hawakuisumbua mahakama, na hivyo akasema mahakama inawahukumu kulipa faini ya shilingi 40,000 ama kutumikia jela miezi sita. Washtakiwa kwa pamoja baada ya kutolewa hukumu hiyo wameshangilia, huku mahakama ikiendelea wakisema maneno ya asante sana mheshimiwa hakimu. Washtakiwa wamefanikiwa kukidhi dhamana na wamerudi uraiani.